Nataka kuongea kuhusu maandalizi. Naongea kwa kifupi kuhusu neno maandalizi. Nataka kila mtu aniangalie hapa ili usipitwe na kitu chochote. Kuhusu nini? Maandalizi. Kila mtu aniangalie. Kila mtu popote pale ulipo, popote ulipo, hata ukiwa mbali sana kule. Kule nyuma mnasikia sauti yangu? Vizuri kabisa au ndogo? Vizuri kabisa. Okay, sawa. Maandalizi huleta utayari. Kila kitu kilichofanyika vizuri kilikuwa na maandalizi mazuri. Kila kitu kilichofanyika vizuri kilikuwa na maandalizi mazuri. Kwa nini? Kwa sababu maandalizi huleta utayari. Kwa maneno mengine nasema hivi, kitu chochote ambacho mara yoyote, saa yoyote ambapo umeona hakikufanyika vizuri, na maana hakikuwa na maandalizi mazuri. Au kama ni elimu fulani haikueleweshwa vizuri kwa watu, ina maana maandalizi yake yalikuwa katika kuelewesha watu. Kwa hiyo haikupokelewa vizuri kwa sababu haikuwa na maandalizi ya ueleweshaji mazuri. Kwa hiyo maandalizi mazuri basi yanahitaji uwezo mzuri wa akili za rohoni na akili za mwilini. Narudia. Maandalizi mazuri yanahitaji uwezo mzuri wa akili za rohoni na akili za mwilini. Ukinifuatisha vizuri utaelewa kila kitu. Akili za rohoni kwa maana ya kwamba ufahamu wa rohoni. Ulimwengu wa roho una akili ya roho. Ulimwengu wa mwili akili yake hii hapa. Niangalie. Sumeiona? Sumeelewa ninachoongea? Hata ukinyosha tu mkono ukaufikisha levo hii utafanya hivi. Kwa hiyo katika ulimwengu wa mwili akili yake iko wapi? Hapa. Katika ulimwengu wa roho pia kuna akili za rohoni. Kwa hiyo haitoshi kuwa na akili moja ukaiacha ya pili. Ni lazima uende na akili zote mbili. Akili ya rohoni na akili ya mwilini. Ndio maana mpaka leo kuna makosa mengi yamefanyika maishani. Kwa sababu kanisa kwa ujumla Tanzania au duniani lilipokuwa linaanza lilikwenda na akili moja tu ya roho, ndio maana waumini wengi baadaye wakawa maskini kwa sababu hapakuwa na akili ya mwilini. Hilo la kwanza. Lakini pia kwa watu wa duniani huku wengi wametumainia akili zao za mwili wakasahau kubalance na akili za roho. Ndio maana unagundua ikifika mahali amefinywa hana ujanja. Akili yake ya mwilini inaishia. Sijui kama mnanielewa ninachojaribu kuongea. Paka hapo mmenielewa? Kwa hiyo panahitaji kueleweshwa. Panahitaji kueleweshwa. Ndio maana unaona kwa mfano serikali inatumia muda kuelimisha watu ili waweze kuwa na maandalizi mazuri ya kupokea maagizo ya kiserikali. Wangapi waliwahi kusikia kuna maagizo, mfano serikali inatoa elimu fulani kuhusu chanjo, kwamba watoto wachanjwe au kuna chanjo aina fulani ni vizuri ufanye hivyo? Simewahi kusikia vitu kama hivyo. Lakini kuna watu pia bado wamekataa. Ni kwa nini wanakataa? Hawaelewi. Lakini watakapozidi kufanyaje? Kuandaliwa kuelewa, baadaye wanaelewa. Kwa hiyo watu hawamuelewi nabii kwa sababu hapakuwa na maandalizi mazuri ya kanisa huko nyuma kuhusu mitume na manabii. Kwa sababu kuna kitu kimoja lazima uelewe. Iwe umeelewa au hujaelewa, muda haungoji. Narudia. Iwe umefikia kuelewa au hujaelewa, muda hautangoja. Ikifikia saa ya muda kufika wanabii kutokea, iwe hukueleweshwa ukaelewa,
iwe hapakuwa na mwalimu wa kufundisha hilo shauri yake, nabii akishakuwa ameingia anakuja kulingana na muda. Paka hapo tunaenda vizuri jamani. Mnanielewa wanangu vizuri? Kama uko darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, unafanya mchezo shuleni, uzingatii maandalizi, unayandaliwa kwa ajili ya mtihani wa darasa saba, muda haungoji. Saa ya mtihani ikifika, utawekewa pepa, kachore tembo, kwa sababu ndicho ulichokiruhusu kuingia akilini. Kwa hiyo kuna maandalizi mengi sana. Kampeni za uchaguzi zinapokuja, kuna maandalizi. Watu wanaandaliwa muda mrefu sana, si ni kweli? TRA walikuwa wanafanya maandalizi kuelewesha watu kuhusu kodi. Tunaweka kodi mpya, wanajaribu kuielewesha mpaka wanaweka vipindi kwenye TV. Kwa nini? Kwa sababu wanataka watu wafanyeje? Athari ya kutokuelewa na kupokea, muda haungoji. Muda ukishatimia inang'ata. Ndio maana leo unakuta kuna watu wamefungiwa vituo vya mafuta. Kuna watu wamefungiwa biashara zao, kuna wengine wametiwa ndani. Lakini hao watu walikuwa matajiri, wana hela zao, si ndio? Walikuwa na akili moja tu ya mwilini. Hawakuleta kwenye akili nyingine ya wapi? Ya rohoni, ili kubalance. Uwezi kukalia kiti kwenye ncha ya kiti. Kwa hiyo watu husema hivi, kwa Kaisari tunatozwa, lakini kwa Mungu ni sadaka. Ni jina tu limetofautisha. Isipokuwa kinachotolewa ni kitu hicho hicho. Kwa hiyo kama neno sadaka linakufanya uidharau mpaka utoe sentano au shilingi 100, tuite tozo ya kanisa, ili uipe thamani. Kwa mfano sisi tulipookoka, mimi sasa miaka karibu 40 niliokoka, sisi tulikuwa na akili moja tu. Wazazi wetu kiroho walituandaa sisi baada ya kurudia yale maneno ya sala ya toba, alafu unatakiwa kujiandaa kwenda mbinguni. Saa yoyote tutanyakuliwa na kwenda. Jamani, naongelea zaidi ya miaka sasa 40. Sasa unawaza huyu Yesu kachelewa wapi? Kaingia kunywa kahawa mahali au? Kwa sababu niwaambie ukweli, mimi siku nahubiriwa niliambiwa hivi, usiku wa leo Yesu anaweza kurudi. It's already nearly 40 years. Fikiri kidogo. Maandalizi. Tuliandaliwa kwenda mbinguni na sio kukabiliana na akili ya duniani katika kuishi duniani. Ndio maana Wakristo wengi waliokoka miaka ya zamani walipokuja huku mbele walikuwa ni watu wachovu sana. Namshukuru Mungu, wengi nimewatia akili ya kufanikiwa. Namshukuru sana Mungu kwa hiyo. Lakini hata mimi mwenyewe kutoka hapo ilikuwa kazi. Maana kila mara nilikuwa nakumbuka mahubiri, nilikuwa naambia ukishajikusanyia mali na nini na nini, utakufa utaziacha. Hata kiberiti tutakosa, kwa sababu ukiwa nacho utakiacha. Kwa hiyo tulikuwa tunapewa elimu moja tu ya nini? Ya wapi? Ya rohoni. Lakini sio akili ya wapi? Ya mwilini. Lazima ubalance hivi vitu. Ikiwa tulifundishwa kwenda mbinguni tu, 40 years later Yesu hajarudi, unaishije unafikiri? Na wewe umeambiwa ukae umngoje Yesu. Muda haungoji. Kama kuja yeye ajae, atakuja tu. Lakini sisi katika kuishi tunakuwa na akili zote mbili, ya rohoni na ya mwilini, tuishi vizuri. Tufanikiwe mambo yetu yote na kuwa na afya yetu yote. Yeye ajae, kama anakuja, atakuja tu. Iwe umefanikiwa, hujafanikiwa, uwezi kumzuia. Kama anakuja, atakuja. Atakavyo kukuta ndio hivyo hivyo. Sasa lazima hapa wote mkutwe mmefanikiwa. Kwa hiyo kanisa la Kristo Tanzania, kanisa la Mungu Tanzania, kanisa la Kikristo la Bwana wetu Yesu Kristo Tanzania na duniani kote, kimsingi limekuwa katika mtindo huo. Ndio maana hata wahubiri waliohubiri miaka hiyo walikuwa wachovu na wengine wamekufa katika hali ya roho, lakini katika hali ya mwili hawakuwahi kufanikiwa. Sasa ikiwa akili hiyo imewekwa kwenye waumini, niambie unaiondoaje waweze kuwa na mafanikio? Ukihubiri kuhusu mafanikio atakwambia hawa wanahubiri kuhusu mafanikio. Kwa nini? Kwa sababu kitu walichokielewa kwenye ufahamu ni kuhusu
kuokoka na kwenda. Kwa hiyo Mungu mimi wakati wake ulipofika akaniweka kuwa nabii, sasa akanitambulisha kuwa nabii. Kwa sababu nilikuwa nabii miaka mingi. Kwa alikuja tu kunitambulisha wakati ulipokamilika. Kwa alipokuja kunitambulisha, hiki kitu ni kigeni, hakieleweki. Kwa nini? Kwa sababu hapa kuwepo na maandalizi ya kukitambulisha. Ndio maana redio yetu nimeamua kila mara iwe redio ambayo inatoa kingdom information. Kila mara, yani ili watu isifike mahali Mungu aniulize, Jodevi ulikuwa una radio, nilikupa radio ili watu wajue vitu kadha wa kadha, kwa nini hukuwafundisha? Na ukarudia kwenye mstari ule ule wa wale wazee wa zamani kuhusu kufa na kwenda mbinguni, wakati Mungu bado ana kazi anataka kufanya duniani, bado kuna mataifa anataka kuyagusa. Kwa hiyo radio yetu inakuwa sasa ni inatoa kingdom information, taarifa za serikali tukufu ya ufalme wa Mungu katika masuala magumu yasiyoeleweka. Taarifa muhimu zinazohusu masuala magumu, la kwanza ni fedha. Fedha ni jambo gumu kwa watu wengi. In fact, ukiwa na rafiki mnaongea tu kidogo, ukishataja fedha anaweza akashtuka kidogo. Akishtuka, hilo ndo tatizo lililoko around. Nimwambia bwana, ile kazi umenituma, nimerudi sasa nakupa jibu. Jibu wameniambia ni shilingi 200,000. He? Inakuwa kazi. Ikishakuwa kazi, hilo ni jambo gumu. Likishakuwa gumu, hilo ni la NYU Radio na mimi na wewe mahali hapa kuelewesha, kuelimisha, kulielimisha kwa watu mpaka liwe rahisi. Mimi najitambua. Nimekufanya na wewe ujitambue. Nimeweka na radio nikaifanya ijitambue. Kwa hiyo radio yetu inapoongea, unaposema mbona hii radio inaongea kuhusu pesa? Hujawahi kukuta mwalimu wa hesabu anaongea kuhusu mapishi? Hiyo ndio assignment yetu. Sasa unataka mtu na assignment yake umbadilishie aongee vipi sasa? Yaani aanzishe vipi sasa? Na ukiona mwalimu wa hesabu amekuja darasani na mbao anasema leo natatu chonge viti vya kukalia, mwalimu kichaa vipi? Hana kitabu cha hesabu. Inakuwaje? Kila mtu ana wajibu wake. Kama ukijisikia unasema hii radio inaongea mambo ya pesa, hilo ulilotaka wewe radio iongee ni la kwako. Anza radio yako kaliongee hilo la kwako. La kwetu sisi ni tumejitambua na tunalisimamia hapo mpaka kila mtu awe na pesa. Haleluya! Mpaka kila mtu atoke kwenye ufukara. Mpaka kila mtu atoke kwenye umaskini. Mpaka kila mtu aone kwamba pesa sio issue. Issue ni kuwa na nabii. That's the issue. Sasa kama huwezi kujiandaa kwa majukumu na maagizo ya siku unazozijua, hizi siku ambazo sisi tunaziongea, sahau kuhusu siku, kujiandaa kwa ajili ya siku na saa usiyojua ya kurudi kwake Yesu. Sijui kama mmeipata hii sentence. Yaani kama ikiwa leo ni Jumapili, mimi hii siku unaijua na uko hapa huelewi, sahau kuhusu siku usiyojua ya kuja kwake Yesu. Maana hiyo huijui kabisa. Siku na saa unazozijua huwezi kwenda nazo. Utaweza kweli kwenda na siku na saa usioijua atakapokuja mwana wa Adamu wewe kweli? Sahau. Kwa hiyo kila mtu ana assignment yake. Kuna neno niliongea, sijui kama watu walilidaka kwenye kongamano, nilisema shikilia malengo yako hata kama hayana umuhimu kwa mtu mwingine. Na sisi tunashikilia malengo yetu hata kama kwa watu wengine hayana umuhimu. Paulo anasema neno la wokovu kwa wao wanaopotea ni upuzi, lakini kwetu sisi tunaweza kuokolewa tukashikana pesa ni nguvu ya Mungu. Oh, come on now. Hallelujah. Kwa hiyo maandalizi ni muhimu sana. Radio yetu inatoa kingdom information kuhusu mitume na
na manabii kazi zao. Ukitaka kujua habari za mitume na manabii, sio kila chuo kinatoa masomo yanayofanana. Kuna vyuo vinaitwa chuo cha uhasibu, huwezi kwenda pale useme najaza form na apply mapishi hapa ndani. Kuna vyuo vya sheria, unakwenda unachukua ile stream yako ile, kwa sababu sio kila kitu kinakufaa. Sasa hizi radio nazo ziko hivyo hivyo. Unataka kusikiliza habari za mitume na kazi za manabii, wajibu wao na kuhusu pesa na mafanikio, ni ngurumo ya upako. Bas. Hapa ndio kanisani kwako na radio ndio radio yako. Sio radio ya Jodevi, ya kwako, sema ya kwangu. Lakini ukitaka kudanganywa, kuambiwa kwamba ona maneno niliyotamka kirahisi watu wamefunguliwa, hiyo ni mamlaka ya nabii. Kuna siku niliwahi kuambia, Yesu siku moja atatutaka watumishi wa Mungu tumuonyeshe kazi tulizofanya ambazo zinafanana na za kwake, halafu tumuonyeshe zilizozidi za kwake. Kwa sababu kama imesemwa, imesemwa, ipo, inakuja. Nyinyi mnafikiri ni utumishi, utumishi tu. Tutatakiwa kuonyesha kwanza kazi kama za Yesu. Maana ukimkuta na sura yake, weka some kwenye Ufunuo kuanzia sura ya kwanza, sura yake ilivyokaa, jinsi alivyo na mambo yake na hali yake na muonekano. Soma Ufunuo sura ya kwanza, nenda tu paka utaona. Sasa hiyo ndio picha utakayokuja nayo. Maana unajua kuna mtu ukiambiwa ulikuwa unatamani sana kumuona, sana tokeza, unataka kukimbia kidogo, unajiuliza ndio yeye. Mbona anaogopesha? Huyo ndio simba wa Yuda. Maana wengine mnafikiri ni rahisi sana, kama tunavyoimba nyimbo za Sunday school. Wengine leo makanisa ni makubwa, wanaimba Sunday school. But we are not out here to play. Yesu atauliza, anasema nionyeshe kazi ulizofanya kwanza kama za kwangu. Moja, ukishaonyesha atakwambia nionyeshe sasa zilizozidi za kwangu. Ukimwambia Bwana, mimi nilijua wewe ni mwema, nikaamua kuwa naenda kufunga kwenye milima Sakila. Pumbavu, hebu acha ujinga. Wewe unaweza kuniambia mimi maneno kama haya? Nilikutuma kwenda kufunga milimani? Nilikwambia nendeni mkafanye kazi nilizozifanya na kubwa kuliko hizi. Unakuja kuniletea habari ya kwamba ulikuwa unafunga kwenye milima unakunywa fruto, alafu kabla hajajigusa, ngoja nikwambie, niangalie, wakati akishakuwa tu unaongea namna hii tu, hebu mtoeni tayari. Wale malaika wenye mabawa makubwa wakishafanya tu bawa moja, unasema hey, jamani, kuna nini? Niko salama. Unaambia twende huku, wewe acha ujinga. Watu mnachukulia mambo mchezo mchezo, mzaha mzaha. Mnahitaji mtu wa kuambia ukweli vitu vinavyoonekana. We kweli unashindwa kushika mambo ya nabii yanayoonekana? Hiyo siku na saa isiyojulikana ya kuja kwa Yesu, wewe utaiweza? Utakuwa unajidanganya. Ndio maana sasa mimi nimepewa mandate, nimepewa kazi ya kuelimisha watu kuhusu habari ya ufalme wa Mungu, kuhusu mitume na manabii. Hilo la pili. La tatu, kuhusu mafanikio ya kifedha na maeneo mengine yote duniani ya kufanikiwa. Hizo ndio kazi zangu tatu. Kwanza ufalme wa Mungu, kuleta ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu umefika mbele yenu. Ndio maana watu mnapona, mnafunguka. Katika ufalme wa Mungu kuna kila uhuru wa watu kufunguliwa. La pili, kuhusu kuelimisha kuhusu mitume na manabii na kazi zetu, na jinsi gani unaweza kufanikiwa ukimwamini nabii, na ni jinsi gani utakula hasara usipomwamini nabii. Na la tatu ni kufanikiwa kifedha. Mambo mawili ni jibu. Yesu ni jibu na pesa ni jibu. Ukiwa na pesa mfukoni, hata ukiamua kupiga magoti uombe, unajua una hela. Yaani unaweza kukunja goti style yoyote unayotaka likakubali. Lakini kama huna hela utalia, na ukiamka una njaa. Hiyo ni wajibu wangu niliopewa. Na kwa mfano, kuna vitu ambavyo vimegawanywa. Sio kila kitu Mungu ni jibu. Niliwaambia mniangalie, ndio maana nawaangalia. Sio kila kitu Mungu ni jibu. Kwa nini? Kwa sababu amegawa majukumu. Kwa mfano,
Kama umewekewa umeme nyumbani kwako hujawekewa switch. TANESCO wakafunga wakakwambia hizi waya mbili kila ukitaka kuwasha taa utakuja kuzishika uzigusanishe na kuhakikishia kila ikifika saa ya kuwasha taa utakuwa unalia machozi utaeleweka. Lakini wakishaweka switch huwezi kuwasha switch huku unalia. Kwa nini? Kwa sababu hilo swala limekuwa taken care na TANESCO. Hakuna mtu ananunua luku huku anapiga magoti analia. Simple, nyanyua simu, bonyeza jibu litakuja. Kama huna itakupiga order kwamba hamna hela hapa. Simu inakupa akili. Huna salio. Sasa watu wanafanya mambo kwa njia ngumu sana. Unataka tai wake unaenda mlimani kufunga na kuomba. Wakati wajibu wa kuwasha taa uko chini ya TANESCO na wamekuwekea nini? Imekwisha kuwa taken care. Sasa unapoenda kumuomba Mungu unaomba tai wake wakati switch iko hapo ukutani. Ndivyo makanisa sasa hivi yalivyo. Mungu amekwishaongea katika neno lake Wafalme wa Pili 20:20 kwamba ukimwamini nabii utafanikiwa. Mungu wajibu wake wa kumwamini ukathibitika amekwishaumaliza. Amekuletea Yesu, umempokea tayari, lakini yale mambo mengine ya kuishi duniani nimekuwekea TANESCO. Maana yake nimekuwekea nabii. Maana hata hilo nalo linahitaji tena akili. La sivyo mwingine ataondoka hapo. Kasema Mungu katuwekea TANESCO. Nabii nahitaji mambo yangu yanyoke. Kuanzia sasa shwari kuwe imekuwa. Sasa wewe nabii mashine kubwa ipo unaacha mashine unaenda sakila kufunga. Ndio sawa na yule mtu anayeacha switch anakwenda kupiga magoti kuomba tai wake wakati kuna switch. Sika mnielewa. Hivyo hivyo una mambo mengine ukiwa una shida ya maji, idara ya maji. Mungu hawezi kujibu taa ya nyumbani kwako kuwaka wakati hujanyanyuka kuwasha switch. Sijui kama mmenielewa. Ndio maana nikasema sio kila kitu Mungu anatakiwa kujibu. Lakini sasa sisi tulifundishwa kila kitu mwambie Yesu. Mwambie Yesu. Taazi waki mwambie Yesu sasa. Maji yamekatika nyumbani mwambie Yesu. TRA wamefunga duka. Mwambie Yesu, mwambie. Kalipe, kama una ya kulipa, nenda kwa nabii akutamkie neno, mambo yafunguke, ndio kazi yake. Ah, come on now. Ngoweza kupiga makofi zaidi hapo jamani. Kwa hiyo mambo haya huwekwa katika mifano mingi mingi. Swala ni maandalizi. Redio yetu inakuandaa kuwapokea mitume na manabii na kuwaelewa na kazi zao. Mambo uliofichwa zamani usiyaelewe, redio yetu inakufunulia. Hilo la kwanza. Lakini pia redio yetu au huduma ya Ngurumo ya Upako inakuelewesha kuhusu umuhimu wa kufanikiwa. Ukimnyima mke wako pesa na akashindwa kupendeza, hakupokei vizuri. Sasa kataeni, jifanyeni wa kiroho. Wewe haiwezekani kila siku unamwambia bado namngoja Bwana mpaka lini? Naenda mlimani kufunga, uliambiwa Mungu ameangusha kitisa cha hela mlimani. Bora uniambie unaenda kwa nabii akakutamkie neno hili moja tu. Halafu uende kwenye mipango yako yote itiki. Kuna kuvumiliana. Ukikosa hela mwanamke anaweza kuvumilia nyumbani kwa kipindi kidogo. Inaweza kuwa mwaka. Inategemea na mashine yenyewe. Si hata generator zina ukubwa jamani. Inategemea na uwezo wa mashine. Mashine nyingine inavumilia hata miaka mitano. Mashine nyingine miezi sita, nyingine mwezi tu. Nyingine wiki tu, nyingine siku mbili wewe kuvumilia wiki. Nyingine siku mbili tu inakwambia uko wapi mama? Niko niko mjini. Unafanya nini paka sasa? Natafuta. Kwa sababu ni jukumu ambalo wewe umefanyaje? Tuwe haki jamani. Tufanye kwa haki. Ndio maana wanaume hatupaswi kulegea. Tumezaliwa wanaume, wajibu mgumu. Mwanamke mwingine hata kama anafanya kazi, hela yake akishaipata anaweka kibindoni, anataka ya kwako.
Sasa ndio mjue mimi ni nabii kweli lakini ni baba pia wa familia. Hata kama anafanya wote mnarudi mmetoka, huyu katoka sija anafanya posta na simu, sijikawa hiyo shirika bado lipo, maana mimi nimezoea. You cannot grow beyond your knowledge. Mimi knowledge yangu bado inaniambia posta na simu. Sasa sijikawa bado ipo au ushabadilisha sasa. Ipo bado eh? Ipo hivyo inaitwa posta na simu. Mama posta na simu, baba unafanya umeme ugavi. Sasa mnarudi nyumbani. Yeye kalipwa lakini anangoja uteremshe mahesabu kutoka kwenye pochi yako. Akiona unaenenda vizuri na yeye basi ataweka ya kwake japo kidogo. Lakini akiona uenendi vizuri atakuachia mwenyewe tu. Ya kwake atakuwa anafanyia kazi zake binafsi. Haya, niambie sasa utatatua hilo jambo kwa maombi eh, ya kwenda kufunga na kuomba mlimani. Ndio maana Mungu kuna vitu anakuambia, nimekwisha weka jibu lako liko kwa nabii. Unanifuata huku kufanya nini? Nenda kwa nabii. Nenda kwa nabii, kachukue jibu lako. Ibrahimu akaanza kumlilia Mungu kwa swala la nyumbani kwake. Oh Mungu yeye. Mungu akamwambia bwana, yule Sara kule alivyokushauri, rudi kule kule kachukue ushauri. Ina maana Mungu kaweka jibu lake kwa nani? Kwa Sara. Unamlilia yeye kwa sababu gani? Musa na unabii wake wote. Alikuwa anataka kujua namna ya kufanya maamuzi. Mkwe wake akamwambia chagua watu wazee waweze kusimama, waweze kukusaidia. Hivi hivi utakufa. Musa akajua Mungu amepitisha jibu lake kwa baba mkwe. Asingeanza kumwambia kwamba nitakwenda kuomba kwenye mlima. Mungu atanipa jibu. Hilo ndio jibu. Asingeweza kwanza kumwambia wewe mzee sikiliza, hujawahi kuona kijiti kikiwaka moto. Hilo ndio jibu. Mfano mwingine ambao ningependa kuwapa ni mfano wa wanawali 10. Walipewa maandalizi ya kutosha kwamba bwana harusi anafanyaje? Anakuja. Andaeni taa zenu. Wangapi mnaukumbuka huo mfano? Ni maarufu sana huo. Maana huo unahubiriwa makanisa yote. Tusome kidogo Mathayo sura 25 mstari wa kwanza. Wanawali 10. Walikuwa ni wanawali wangapi? 10. Biblia inasema watano wana akili, watano hawana. Sasa hii naye mimi lugha hizi zingine zinanishangaza. Watano werevu, watano wasiwerevu, watano wenye busara, watano hawana. Maana ukishasema mwenye busara ina maana kinyume cha kuwa na mwenye busara ni mtu asiye na busara, si ndio? Sasa huu mfano nataka mkumbuke Yesu alikuwa anaufanyaje? Alikuwa anautoa. Yesu alitoa mfano wa wanawali wangapi? 10. Hebu naomba niangalie kidogo unijibu. Hawa wote ni nani wanaitwa? Wanawali. Ina maana kama ni cheo wote cheo chao ni inakuwaje watano wawe na watano wawe? Unajua hiki ni chuo kikuu jamani. Hiki hapa ni chuo kikuu cha manabii. Mahesabu yake ni mazito. Afadhali wale wameelewa wanapiga makofi. Leo huku naona sijui imekuwa imepigwa butwa. Masomo ya hapa ni magumu. Ni lazima uwe umedhamiria kuvuka vidato vya maisha. Ndio maana watu hapa wanatoa sadaka kwa ukweli, kwa sababu hapa ndio mahali panawavusha. Kwa nini makanisa mengine hayatoi sadaka sana? Ni kwa sababu wanajua huko tunaenda kutimiza tu jadi ya mababu walikuwa wanasali hapa, tukishamaliza amen. Unatoka nje unawasha sigara kwanza. Afu unaondoka kwenda kwenye shughuli. Unajua akili yako itakusaidia mwenyewe mbele. Lakini kanisani hamna. Lakini hapa ndio mahali ambapo Mungu anaonekana akiwatetea watu. Ngoja niwaambie, hapa mahesabu yake sio yale unapewa hesabu afu kuna ABC, chagua moja. Jibu A au B au C. Hapa hamna mahesabu kama haya. Unapewa maswali matatu kwenye karatasi, alafu unapewa karatasi rimu nzima ya makaratasi. Unaambiwa andika mwenyewe majibu ya jaa hizi rimu zote, karatasi 500.
Come on now. Sasa makanisa mengine unaambiwa jibu ni A, B, C, chagua moja. Pigia mstari jibu lililo sahihi. Hapa unaulizwa maswali, nabii ni nani? Unapewa karatasi 200 za kumuelezea nabii. Sasa utaandika nini? Baadaye utaanza kuchora tembo. Lazima umsikilize nabii vizuri. Soma. Mathayo sura 25 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Mm. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10. Ehe, wote wana sifa moja. Sifa yao ni nani? Wanawali, twende. Waliotoa taa zao, ehe, wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Kwanza nataka uelewe mpaka hapo mambo ya pesa bado hayazungumzwi. Lakini nataka ujue katika mifano ya Yesu kila kitu kinahusu nini? Pesa. Ndio maana mimi nataka uwe na moyo mkubwa, usikae uogope mambo yanayoitwa pesa. Kitu unachokiogopa kitakusibu kila siku. Narudia. Kitu utakachokiogopa ndicho kitakachokusibu kila siku. Yaani kitakupata kila siku. Utakuwa na hilo tatizo kila siku. La kukosa nini? Pesa. Ehe, paka hapo bado tunatoka kanisani vizuri, roho bado hazija anza kuruka kwa wale ambao roho zinaruka upesi hela ikishaanza kutajwa. Twende. Mstari wa pili. Ehe. Watano wao walikuwa wapumbavu. Wanatajwa hapo hapo na kuna sifa ya pili wanabandikiwa. Na watano wenye busara. Kwa hiyo watano walikuwa wapumbavu, watano wenye busara. Sasa naomba urudie wewe kwa sauti. Watano walikuwa, jamani wamejibu watu wachache. Naomba angalau kila mtu usome kama ilivyo. Watano walikuwa na watano walikuwa. Naomba urudie tena. Watano walikuwa. Sauti ndogo. Naomba ziwe kubwa. Turudie. Watano walikuwa na watano walikuwa. Mpaka hapo naomba niulize swali. Alafu hii swali nikiuliza nakupa karatasi 800 ujaze. Kati ya watano wapumbavu na watano wenye busara, wewe uko upande gani? Hilo ni moja umejaza, lakini kuna karatasi 800 zinasubiri zote ujaze maelezo. Ni rahisi kusema wenye busara, lakini tutakaposoma tutagundua. Ehe, tuendelee. Mstari wa 3. Mm-hmm. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao. Ehe. Wasitwae na mafuta pamoja nao. Haya sasa, kwa sababu ya ni maandalizi. Ehe. Mstari wa 4. Mm. Bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Mpaka hapo mambo ya pesa hatuzungumzishwi. Ila kila mtu anaonekana kanisani amebeba taa yake. Kwa hiyo ukiangalia inafanana na ya mwenzako na ya mwenzako na ya mwenzako, utayaonaje mafuta? Maana hayaonekani. Naongelea taa ninazozijua mimi, kwa enzi zetu zilikuwa chini kuna kama bakuli ya chemli. Leo bado zipo eh? Ziko hivyo hivyo. Afadhali hawajaharibu. Sasa taa ile huwezi kuona mafuta, si ndio? Kila mtu anayo hapa amebeba. Beba. Lakini wenye mafuta ni wangapi? Ndio ile nilisema tuna karatasi 800 za kujaza. Naomba tuendelee. Mstari wa 4. Ehe. Bali wale wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Walitoa mafuta pamoja na taa zao. Ehe. Hata bwana harusi alipokawia wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele. Haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mpaka hapo makanisani tungehubiriwa mstari huu, tungeambiwa Yesu atarudi sana siku usio ijua. Mimi nataka niseme, kama taa yako unayoiona hivi ulitakiwa upite dukani ujaze mafuta imekushinda, wewe utaweza kukompiti na saa usio ijua?
Tuache kwanza mambo ya saa na siku usiyojua. Hii taa umetoka dukani, umekuja hapa kanisani, hujaweza kuiweka mafuta, umeishika kama picha. Tunakuangalia tunadhani kuna kumbe. Tuendelee. Mstari wa saba. Ehe. Mara wakaondoka wanawali wale wote. Wote kumi wameondoka. Wakazitengeneza taa zao. Wakatengeneza, ehe. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Waliwasha taa bila mafuta. Taa zinazimika. Wakawaambia tupeni na sisi mafuta. Sikiliza majibu yanayofuata. Mstari wa 9. Ndio muone sasa pesa inahusika. Twende. Lakini wale wenye busara wakawajibu. Wamejibu nini? Wakisema, sivyo. Hayatutoshi sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia, mwende kwa wauzao. Wauzao. Mkajinunue. Ngoja, wauzao. Napigia mstari neno wauzao. Nani anauza mafuta? Ambaye alikuwa anatakiwa awe amekuandaa wewe tangu mwanzo. Nani huyo? Nani? Shikeni njia muende Kisongo kwa Jodevia uzae mafuta. Kwa sababu saa hii sio saa ya mahubiri tena. Ni saa ya taa kuwaka. Maandalizi, mlikwisha kuwa mnapigiwa kelele redioni, kwenye madhabahu, nabii anakuja. Saa hii sio saa tena ya kuombana mafuta. Ni saa ya kutumia. Nao mimi narudi pale pale. Yesu jamani yuko smart. Ni mtu mwenye akili za kueleweka. Anasema nendeni kwa wauzao. Now the problem is, mwonyeshe mwenzako. The problem is, sema kwa sauti, time. Bwana harusi ameshakuja, kelele zinapigwa. Tutarudi tena tukakae chini ya nabii, wakati nabii mwenyewe ndio anampokea high table. Ndio ameenda kumpokea saa hii. Sasa nabii, tutarudi tukakae chini yake, atufundishe, atuandae mpaka tufikie siku hii tena. Utaweza kurudisha muda nyuma? Lakini neno mmeliona pale lililoandikwa, nendeni kwao. So we are selling. We are selling. Hata Yesu mwenyewe alisema kwamba nipo naifanya kazi ya baba yangu. Neno kazi ya baba yangu kwa Kiingereza yanasema my father's business. Kwa Kiingereza. Lakini neno hilo alikuishia hapo. Wauzao, alafu kuna neno lingine wameongezewa. Mkajinunulie. Kwamba kuna watu wawili hapa. Kuna hawa wana uza. Uza na nyie wajibu wenu ni kununua. Utanunua mpaka taa itakapofikia kiwango cha mafuta yanayotosha kumpokea bwana harusi. Mimi naomba niwaulize maswali. Ili neno mmelisikia makanisani, mmewahi kupata hii tafsiri? Wao wamekazana tukwambia lazima uwe tayari kumpokea Yesu. How? Unampokeaje sasa? Wewe mwenyewe haujawa tayari. Wewe mwenyewe hujaenda kununua kwake auzae. Maana anayeuza amepata leseni ya kuuza. Anayeuza lazima awe amepata leseni ya amekubalika na TBS katika shughuli zake. Kwa ufalme wa Mungu amekubalika na God's Kingdom Government Bureau of Standards. Kwamba hiki kitu anachokitoa nabii mkuu kinafaa kuwainua watu kutoka eneo moja kwenda eneo lingine na wakafaulu na maisha moja kwa moja. Ndio maana mimi ningependa kusema hivi kwamba kuna vitu tunasema
Hivi kuna maneno kama specialists, bingwa, ndio eh? Au consultants. Sasa sisi ni kingdom financial specialists and consultants. GKG, economy and financial specialists and consultants. Mtu na atuhesabu hivyo. Ya kwamba tunakupa wewe, yani kwa Kiswahili tungesema, sisi ni mabingwa na washauri wa masuala ya uchumi na fedha za serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. Tumekaa katika hilo, we are selling. Ushauri unalipa. Malizia. Kazi ya Dr. Bingwa unalipa. Maagizo utapewa. Ndio unatoka hivyo sasa. Ndio unakuwa sawa. Ili tusiwe na dhana ya kuelewa kwamba kazi ya Mungu ni mambo ya chini, mambo duni. Tuipe thamani kazi ya Mungu. Tuipe thamani. Let's give it a value. Imedharaulika sana. It's about time now. Kwa Mungu aliniambia leo nije niwafundishe kuhusu kujiandaa. Hata kwenye hili jambo ambalo Mungu anataka kuweka wakfu katika nafasi mpya, kuna maandalizi ninakupa. Haya yote ni maandalizi. Hivi ninavyoongea ni maandalizi. Hapa mwishoni nitakwambia kitu cha kufanya. Kwa hiyo, kwa tumeishia mstari wa ngapi? Wa 9, tuenda wa 10. Twende wa 10. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja. Nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini. Mlango ukafungwa. Mstari wa 11. Mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine. Wakasema. Wakasemaje? Bwana, Bwana, utufungulie. Utufungulie, maana sasa tumerudi na mafuta. Sasa haya mafuta wenzako wametaabikia kuyanunua kwa miaka yao yote ya kuishi duniani, wewe umewezaje kuyapata kwa dakika 5? Does it make sense? Kwamba yani wewe umekimbia ukaenda ukarudi kitu ambacho wenzako wamekitaabikia kujifunza kwa miaka yao yote. Sikiliza majibu. Mstari wa 12. Akajibu. Akajibuje bwana? Akasema. Amin nawaambia, siwajui ninyi. Mstari wa 13. Basi kesheni, kwa sababu hamuijui siku wala saa. Ndio ile point nilisema, kama wameshindwa kujua taa zao hazina mafuta, hii issue ya kukompiti na siku na saa wasioijua ni kitendawili. Kama unashindwa kujua kwamba unatakiwa kusapoti magurudumu ya redio, issue ya kujua kwamba kuna kwenda mbinguni ni kitendawili. Unaweza kuketi, lakini naomba ufungue wewe uliyeko huko. Tumalizia, naomba sasa, maana hapa nafikia mwisho sasa. Fungua kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 11. Tunamalizia hapo kwa siku ya leo. Panta ongea kifupi tu kati ya maagizo ambayo Mungu alinipa sasa ya kuweza kukuvusha, kukusimika wewe. Mungu anataka wewe ufanyike kichwa katika akili za rohoni na za mwilini. Mungu anataka hivyo. Usianze kusoma kwanza, maana wengine washaanza kusoma tayari. Mungu anataka kila mtu mahali hapa afanyike kichwa. Unajua neno kichwa maana yake kibiblia? Maana yake nini? Kiongozi. Mtu mwenye nafasi ya juu katika shughuli unazofanya. Hata kama ni kazi ya kuuza nyanya sokoni,
Hata kama ni kazi ya kupika vitumbua, Mungu anataka uwe na nafasi ya juu kuanzia hapo. Na hiyo kazi amenipa mimi nabii kuwafanikisha, kuwainua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nataka ni tusome huu mstari uone hapa maneno ambayo yanatumika hapa. Mstari nimekuambia mstari wa 11 tutaenda paka mstari wa 13, mstari mitatu tu. Bwana Mungu wa baba zenu na awafanye kuwa wengi mara elfu kuliko mlivyo na kuwabarikia kama alivyowaahidi. Naomba nitoe kwanza tafsiri kabla sijaenda mstari unaofuata. Na Mungu wa baba yako ambaye niko, sababu bado una bahati niko hapa. Sio kama inatajwa kama story. Maana kuna kutajwa kama story, si ndio eh? Kwamba mtu hayupo. Kwa hiyo pale unaweza kutumia mstari kama huo, Mungu wa baba yenu, sababu hayupo. Lakini sasa nipo mimi hapa. Kwa hiyo una bahati na baraka na neema ya kwamba baba yako yupo, unamwangalia. Kama ni taa kujaa, inajaa mafuta vizuri kabisa kabisa kabisa. Anasema hapa awafanye ninyi kuwa wengi. Haina maana ya lile neno walilopewa wana wa Israeli, wao walipewa kuongezeka. Sio tafsiri hiyo. Tafsiri yangu mimi leo kwako ingekuwa Mungu na akufanye wewe kuwa na wingi wa mali na fedha na vitu vya rohoni vilivyojaa ndani yako. Hilo ndilo la kwanza. Mara elfu kuliko mlivyo. Halafu anasema na kuwabarikia zaidi kama alivyo ahidi. Mstari wa 12. Anasema nitachukuaje peke yangu mimi mwenyewe udhia wenu na mzigo wenu na mateto yenu. Naomba nitoe tafsiri. Hili kwa neno Musa anaongea. Nataka nitoe tafsiri. Kumbe Mungu, nataka kila mtu niangalie ili upate tafsiri sasa. Maana ndio nafundisha hapa namalizia. Mungu, mtu anapobarikiwa, ukawa na wingi wa kila kitu Mungu anachokubarikia, huwi mzigo kwa mtumishi wa Mungu. Lakini unapokuwa hujabarikiwa, unapokuwa chini, au unapokuwa unafikiri umebarikiwa lakini hujabarikiwa kiusahihi, unadumisha mambo yafuatayo. Unadumisha mambo yafuatayo: udhia, mzigo na mateto. Mateto ni masengenyo. Ndio unakuta mtu anakuwa na masengenyo. Anasema mimara. Naona huduma hii bwana. Pesa. Sasa huo ndio wajibu wetu. Ukienda benki kuu uweze kukuta nani michi ya sabuni. Nafikiri mnanielewa ninachoongea. Huo ndio wajibu wetu. Mstari unaofuata wa 13. Jitwalie. Hii ni agizo Mungu ananipa. Jitwalie watu wenye akili na fahamu, watu wanaojulikana kwa kadri ya kabila zenu, nami nitawafanya wawe vichwa juu yenu. Sasa tafsiri ni hii hapa. Maana haya ni maneno waliambiwa wana wa Israeli. Mungu alivyonipa haya maneno ni kwamba nialete kwako kwa tafsiri tofauti ya leo. Tafsiri ni hii: Mungu ameniagiza kuwatamkieni ninyi mliotii sauti hii. Muweze kuwa na akili zote za rohoni na za mwilini kwa ukamilifu.
na ufahamu mwe watu mnaojulikana na Mungu atakufanya kuwa kichwa au kiongozi au kuwa mtu uliyeinuliwa juu ya wengine. Nataka kila mtu asimame wakati huu. Kila mtu asimame wakati huu. Ningetaka uweke mkono mmoja kifuani, mwingine unyanyue tena juu. Endelea kuweka tu. Kuna kitu kikubwa kinaumbika ndani yako. Ninasubiri dakika ya Bwana. Kuna kitu kikubwa kinaumbika, nasubiri tu dakika zikamilike. Kinaendelea kukamilika, kinaendelea kukamilika, kinaendelea kukamilika. Kinaendelea kukamilika. Kitu cha kimungu kikubwa kinaumbika ndani yako. Kitu cha kimungu na kiona kikubwa kinaumbika ndani yako. Na kiachilia sasa kiendelee. Endelea kupokea, endelea kupokea, endelea kupokea, endelea kupokea. Endelea kupokea. Thank you Jesus. Asante Yesu kwa kumgusa kila mmoja. Kila mmoja. Imekuwa kwako. Mpe Yesu makofi. Hallelujah. Hallelujah, mpe Bwana makofi zaidi. Unaweza kuketi.